Sahau, lakini mimi ninayaona
kama kuyaishi. Esyo ndoki kamwe, esyo ndoki kamwe, esyo ndoki kamwe. Oh, esyo ndoki kamwe, esyo ndoki kamwe, esyo ndoki kamwe. Aliye nipenda, aliye nipenda, namjua. Mali tumekutana siku pelekwa, maneno tumeongea siku wambiwa, nagano tumefunga siku sotisho. Neno ni moja meni ya miaka pembeni na mia. Tangu tumboni mwa mama yako nilikujua, yeah. My redeemer, my savior, my Lord Jesus. My redeemer, my savior, you are my calling. Bwana akakufikisha salama na kwa kweli umefika. Nitauliza hata sisi hata kuja tu karibishe kwake alafu atuombe. Asante kwa Vanessa Sweden. Amen. Basi ni shukuru kila mmoja kwa kujitoa na kwa nafasi yenu na kazi nzuri ambayo mmefanya kwa kukaribisha mtumishi wa Mungu kwa hii nchi yetu. Badia tena nikwambia karibu sana. Hapa ni nyumbani na tunakupenda. Tulikuwa tunakusubiria ili Mungu akusaidie umefika salama. Yesu kwa na amani na kwa na matarajio. Mungu afanye ili alikuwa amepanga kufanya kwa maisha yetu kupitia kwako. Na hii nchi kukubali, hewa ikubali, maji ya hii nchi kukubali, na pia wenyeji wa huu mji wakukubali pia. Ndiyo kitu chenye Mungu alipanga kiweze kuonekana. Na tunashukuru sana. Zaidi ya yote tuseme na asante askofu kwa kusikia sauti ya Mungu kutuletea utumishi wa Mungu. Nashukuru sana. Ndio baba. Asante mama kwa kuwa wakati kama leo. Ndio basi nimesema lakini kitengo wakati wa pwani ya baraka sana. Kiongozi stande, asante sana kwa kujitoa kazi nzuri. Nashukuru mke wangu kwa kuwa hapa, kwa kuwa mzee yako hapa. Tunaenda pamoja nyumbani. Ndio sisi kwa pamoja nyumbani. Mama siko na dada yetu, karibu sana sana kwa kujitolea. Maku karibu sana. Asante kwa kujitoa pia wakati wako mzuri. Kubai asante pia kwa kazi yako ya media na pia kwa kusaidia kwa kwa tabia. Basi tukuru Mungu kwa kutusaidia kwa hapa wakati kama huu. Mungu wetu tunasema ni asante. Tumeona uaminifu wako juu ya maisha yetu. Hakika tumekuita Bwana na tumeomba kwamba wakati kama huu Jehova tukiona mtumishi wako mpaka mapita wako amefika mahali hapa. Hatutasahau kusema ni asante. Amefika Bwana, tunashukuru jina lako lenye uwezo na mamlaka. Naomba kwamba Mungu wetu kama vile ambapo amekanyaga mahali hapa katika huu mlima wako, ni kwamba yale ambayo umeandaa kwa ajili yetu kwako Bwana yataonekana, yatajidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Sio kufika tu peke yake, bali inshallah miujiza itaonekana kwa wale ambao wataamini kwa neno lako. Mungu wetu tusaidie sisi wote tukawe na mioyo ya kutarajia kutoka kwako, ili mfalme tukauone mkono wako katika hii ibada ambayo inakuja mbele yetu. Wacha hii kongamano Jehova ikawe ya utofauti, isiwe kongamano kama zile zingine Jehova Mungu wetu. Naamini kwamba mbingu itatii sauti yako ya mtumishi wako, na ni kwamba Bwana kutakuwa na utofauti kwa juu ya maisha kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Hivi amefika katika hama ya bao Jehova na Mungu wangu. Naamini kwamba sauti yako peke yako Bwana ndio ambayo itanena
na kwamba sauti zingine zote zile Jehova ni kwamba zitatii sauti yako na zitakaa kimya utakapopoka nena kwa hii inchi, kwa hii madhabahu na kwa ajili ya maisha yetu. Nashukuru jina lako kusema ni asante kwa jina la Kristo Bwana tumeomba. Amen. Baba Mungu, wewe ndiye Mungu. Wewe ndiye Mungu. Tu le créateur de tout ce qui existe. Yonde mo kengeli, yonde mo bateli, yonde mo pesi. Yonde mo sali sakabati. Wewe ndio unaleta kinalo cha walio imo njia wakapita wakapita wakajua kwamba kwako ndivyo kunakuwa fitamio. Wewe ndio unaweka barrier mbele ya adui zetu wasipate njia ya kutupia. Wakija wanakutana wewe, nasi tunakaa pale tulipo na kutishwa. Wengi unaondoa kawoga ndani ya moyo ya mtu ambaye alitupa. Alipotupa Danieli hakusema hakuogopa, kwa sababu cet état des choses. Il fasse que tu patiayo. Nasema kama Yakobo. Hapa panatisha kama nini? Maana ukipakamata pataja utisho wako. Pataja utisho wako. Pataja utisho wako. Papa. Panaweza kuja utisho wako. Panaweza kutengenezwa ili kuwa pafaya katika ibada zote. Noha makasu mama. Bwana Yesu Kristo, utupe ruhusa juu ya hewa ya hapa. Maana ulipomwambia hewa, uliposema na hewa ya bahari ikakutii. Uliposema na hewa za bahari ya Shamu ikatii kupasua nia. Mashariki ikaleta kware na mengineyo Bwana yanakuwepo. Ni kama tunaimba na kushukuru kituwa na kuwa na matumaini kwamba utatupatia uko pesa biso. Najua njaa ya kila mtu mo hapa si egrimia. Mwenye kuwa na njaa ya mwindi simpatie mwogo. Mwenye kuwa na njaa ya nyama simpatie kiazi. Kwa sababu tuko sote hapa na kila moja na kile ambacho unafanya kwamba akose amani. Basi katika mtu kwa jina la Yesu. Amen. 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 Mina tishe kwenye uti. Karibu sana. Itabidi nifungue na kamati ndio waende wapumzike. Siku imekuwa ndefu, imekuwa kubwa. Kama wakini